kaskazini Pemba amenambia nimesikitika sana kwamba kuna Mtanzania amefikia hatua hiyo. Pisiro amesema hayo huko katika ukumbi wa kiwanda cha Makonyo Mawe wakati alipokuwa akizungumza na viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini katika kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo kimsingi ni kuwekana sawa ndugu zangu. Kuwekana sawa, na mimi mwenyewe nimesha eneo langu la kukaa sasa ni Pemba kwa Juana. Sasa wale wanaopenda kwenda kukimbilia Shimoni wawahi kwenda Shimoni. Unachelewa nini wakati mashimo yapo huko si wapi? Nenda Shimoni mapema. Sawa sawa jamani. Hebu tupigiane makofi. Nasema haya sio kutisha, nasema haya nikiwa na maana kwamba mmenipa mamlaka ya kusimamia haki. Mmenipa mamlaka ya kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo wale wachache wanaotumika vibaya lazima tuwashughulikie kwa mujibu wa sheria. Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hayo sasa niruhusu maswali yoyote chochote kilichoko moyoni mwako uniulize ili mwisho wa siku tuelewane. Asanteni sana kunisikiliza. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumalizika kwa mkutano huo, Kamanda Siro amewahakikishia wananchi wa Pemba na Watanzania kwa jumla kuwa jeshi la polisi lipo imara kuhakikisha kisiwa cha Pemba kitakuwa na amani wakati wote, na kuwaonya wenye nia na kupanga kuharibu amani iliyopo hawatakuwa na nafasi. Kwamba wakati wa upigaji kura ninaamini hakuna kikundi chochote kitakachozuia Wapemba wasipige kura. Na wale baadhi ya Wapemba, narudia, wale baadhi ya Wapemba inapofika wakati wa uchaguzi wanaamua kuwafukuza wana watu wao ambao wamewakodisha nyumba, wanaamua baadhi ya watu wasiingie kwenye magari yao ya usafirishaji, wanaamua kufanya mambo ya hovyo hovyo waache. Sasa hivi tumejipanga zaidi ya tulivyokuwa tumejipanga nyuma. Ukifanya jambo ambalo ni tofauti sasa hivi hatukupi nafasi. Tutakushughulikia pale pale kwa mujibu wa sheria. Tupendane. Vyama vipo na vyama ni vya Watanzania. Nimesema vyama sio mali ya mtu. Vyama ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo sije kafikia mahala mtu akafikiri chama chake. Kama ni chama chake akae na watu wake na watoto wake ndani ya nyumba yake. Ukishatoka nje ukisema chama cha siasa ni chama cha Watanzania. Kwa hiyo nimesisitiza kwamba wanaokwenda kupiga kura watapiga kura vizuri, na mimi mwenyewe nitakuwa hapa Pemba siku ya uchaguzi. Shukrani sana. Mapema kamishna wa polisi Zanzibar Mohamed Haji Hassan amewataka viongozi hao kushirikiana kwa nguvu zote katika kuhakikisha amani inaendelea kuwepo. Kwa upande wa viongozi wa vyama, na wao wana nafasi kubwa kwa sababu wao ndio wenye wafuasi. Wana ushawishi mkubwa kwa wale watu ambao wako chini yao. Wakati mwingine inawezekana watu wakawa na mori, jazba, hamasa, lakini akenda kiongozi akasema neno moja tu, jazba zote zikapotea. Kwa hiyo wana mchango mkubwa katika hili. Ndio maana tukasema hawa ni wadau, lakini hayo yote yamekuja kwa sababu sio kwamba leo ndio tuzungumzie amani tu. Hapana, amani tumekuwa tunazungumza. Lakini kikao hichi kina mnasaba mkubwa na tukio ambalo liko mbele yetu, ambayo chichia zake zimeshaanza kwa sababu tayari tumeanza kuingia kwenye kampeni. Tukio kubwa la nchi hii la uchaguzi mkuu ambalo mara nyingi huibua hisia nzito. Hisia ambayo matokeo yake kwa dunia husababisha tusipoyadhibiti mapema husababisha maafa na majuto makubwa kwa nchi. Majuto makubwa kwa viongozi, majuto makubwa kwa wafuasi. Kwa nini tunge kwenye majuto? Swala. Tungejiuliza swala moja sote hapa. Ingekuwa hakuna amani, tungekaa kwenye kikao hichi? Baada ya muda mchache kuna watu wataingia kwenye ibada ya sala ya Ijumaa leo. Hakuna amani, nani atakwenda msikitini? Hakuna amani, nani atakwenda kanisani? Hakuna amani, nani atakwenda sokoni? Amani haina mbadala. Sote kwa pamoja, kama ilivyoanza kutangulia hapa haya, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba amani ya nchi hii inakuwepo kwa nguvu zote. Tushirikiane, amani ni lulu, amani ni dhahabu.
ikipotea amani inaweza ikapotea kwa muda mchache, lakini kuirejesha amani inaweza kutumia miaka na miaka kurejesha amani. Tunacho mkononi amani leo. Ikitoweka amani, tunaweza kuitafuta. Mifano ya nchi mbalimbali ipo ambapo ilikuwa na amani, walikuwa wanaishi kama kwenye paradise, lakini leo imekuwa ni pahala ambapo hapatamaniki. Rudi kwenye Libya na mifano mingine. Mimi nilikuwa kwa kipindi fulani nilikuwa China. Tulikuwa na mwenzetu anatoka Yemen. Anasoma pale China, lakini wakati walipofungua shule ilikuwa arudi kule. Akashindwa kurudi kwa sababu amani haipo. Kule kaacha mke na watoto. Ukumbi huu si wangu. Na mimi sema nitasema machache. Kwa hivyo mimi niseme kwamba kwa sote kwa pamoja tushirikiane kulinda amani ya nchi hii kwa kutenda haki, ambayo haki inazaa amani pia. Lakini kwa pamoja pia tushirikiane kwa wale wachache ambao watataka kuharibu amani ya nchi hii, tuwashughulikie kwa mujibu wa sheria, sheria ichukue mkondo wake, tuhakikisha kwamba bado amani ya nchi hii inakuwepo. Zanzibar, Tanzania kwa ujumla yake bado ibakie kwamba ni visiwa vya amani. Naamini tutashirikiana katika haya. Baadhi ya viongozi wa siasa na viongozi wa dini wakichangia katika mkutano huo. Mhakikishia IGP Swiro, mhakikishia kama mambo yote aliyoyasema tutayatekeleza na wananchi wetu, na tukipanda kwenye majukwaa tutatekeleza lilo alilosema. Amani, amani, amani. Hakuna kitu chochote zaidi ya amani. Katika kila mkondo, katika kila kitengo kuzungumzwa swala la imani, amani, hasa katika mnasaba wa kipindi hichi cha uchaguzi. Hili linasaidia na tujue kwamba tuko katika hatari ya kutumiliwa na watu mbalimbali hata kutoka nje. Nasema Waswahili kwamba vita vya tanzi ni amani ya kunguu. Tujue kwamba kila tunapopiga maendeleo, basi watu wanataka watuharibie maendeleo yao. Yote ambayo katika mema au pahali kuna mema, basi kuna watu wanaendelea mema ile kutuharibia na kutufisiri. Kwa hivyo mimi nakushukuruni na ujumbe wenu huu, na naomba wenzangu tuwe tafakari ambayo maneno ambayo tumezungumza na kuweza kudhibiti kutawala nafsi zetu. Na viongozi wetu wa juu, rais wa nchi Mheshimiwa Rais Pombe Joseph Magufuli, mara nyingi anasema tumtangulize Mungu mbele. Kwa hivyo swala la kumtanguliza Mungu ni lazima kwamba litatupeleka pazuri. Pamoja na rejeshe zetu za vyama vya kisiasa, na pili tuwe kimbele ili swala la amani na kumisingi hii ya kumtanguliza Mungu mbele. Asalamu alaykum.